Ya, ndio, unaruhusiwa kabisa kuchangia. Unatuambia uko wapi, na afu baadaye utakuja kutuambia unaposikia neno ama jina Magufuli unahisi ama unafikiria nini, unasikia nini hapo? Asante sana. Mimi naitwa Mwalimu Vito Nipomagira. Na niko Tanzania, mkoa wa Singida. Naam. Naam, kwa kweli mada nimeisikia na nimeiona, na kwa kifupi niseme kwamba Magufuli tuseme kwamba ni mtu aliyekuwa zaidi ya mtu. Yaani tunaposema mtu zaidi ya mtu ni kwamba alibeba ujumbe au utu wake ulikuwa zaidi ya ule utu ambao tulikuwa tunautegemea sisi Tanzania. Kwa hiyo mjadili Magufuli, tunatakiwa tumjadili kwa kumzingatia matendo aliyoyafanya makubwa zaidi kwa Tanzania, ambao wengi hatukuwahi kutegemea kama itakuja kuwa hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi niseme kwamba tumepoteza nguzo, tumepoteza daraja, tumepoteza nafasi ya muhimu katika uongozi wa nchi za Afrika Mashariki, lakini katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Magufuli ni taa ambayo imezimika katika mazingira ambayo wengi hatukutegemea kwa kiasi kikubwa. Asante sana Bwana Vitoni mwalimu. Kawaida, kwa mfano, kama sijui kama unafahamu, mimi niko hapa Ethiopia. Nchi ya Ethiopia kawaida imekuwa ikiongozwa na viongozi ambao ni majeshi, yani background yao ni majeshi, wanajeshi. Lakini Tanzania kawaida watu wengi ambao wameongoza nchi ya Tanzania kuanzia kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wamekuwa ni walimu. Kwa lugha nyingine ni kwamba kama wewe ni mwalimu, kuna uwezekano ukawa rais Tanzania. Naongelea Tanzania, siongelee labda Ethiopia ama mahali pengine popote. Na sasa vipi, labda unaweza kufikiri, kwa sababu tabia za Bwana Rais Magufuli zilikuwa tofauti kidogo, by the way. Hasa kwa kwanza, yeye alikuwa haone aibu ama haone alikuwa muwazi sana, kwa lugha nyingine, kwamba hata kama mtu ni kumwaibisha mtu yoyote alikuwa anakutimua tu, alikuwa anakuweka hadharani kama umekosea, anakuweka hadharani. Sijui ilikuwa kama wiki mbili zilizopita nilikuwa naangalia video ambayo ameenda uwanja wa ndege na anaanza kuaibisha watu, nawaambia nyinyi vipi, mbona hizi mashine hazifanyi kazi? Na kwenye umezungumza kuhusu shughuli ambazo ni nyingi sana, hatuwezi tukazitaji. Katika miaka mitano huyu jamaa, yani inaonekana kama vile alijua tu kwamba atakuja kutoweka, kama alivyosema kwamba yeye ni sadaka. Na sisi tuna wasiwasi, watu wote wa Afrika kwa jumla, kwamba je, kweli hizi shughuli huyu mwanamke, huyu mama Mheshimiwa Samia atakuja kuendelesha kwa kasi na kwa uwazi, utendakazi wazi katika shughuli zote kama Magufuli, ama nyinyi mnahisi nini nyinyi mliyemchagua Bwana Dr. John Joseph Pombe Magufuli? Okay, asante sana. Na kwa ujumla kama nilivyosema, masuala ya kiuongozi yanahitaji dhamira ya dhati ya mtu mmoja. Kilichofanyika kwa Magufuli ilikuwa ni dhamira ya yeye Magufuli na si dhamira ya nchi kama nchi. Ukirejelea kwenye misingi ya katiba ya Tanzania, ni kwamba tunafahamu kwamba sisi uongozi wetu tunachaguliwa kwa misingi ya katiba, yani kwa misingi ya kidemokrasia. Na kwa maana ya kwamba kila baada ya miaka mitano tunafanya uchaguzi na tunampata tunayemtaka, yani wabunge, rais pamoja na madiwani. Lakini kwa Tanzania ni kweli kama nilivyosema, tumepata pigo, lakini pigo hili halimaanishi kwamba ni yeye tu alikuwa anatosha kutuongoza Tanzania. Tunaposema si yeye tu, ni kwamba Mungu huleta kila jambo kwa wakati wake na kwa sababu zake. Mimi namuona kwamba Mama Samia Suluhu, kwa sababu amekaa na Mheshimiwa Rais kwa muda mrefu, bado tunalo tumaini kubwa sana, kwa sababu ingekuwa ni mtu ambaye ameingia kwenye makamu wa rais mwaka huu, tungekuwa tuna wasiwasi mkubwa sana kwamba mengi hayafahamu. Lakini tunachomshukuru Mungu ni miaka 6 sasa yuko na amefanya naye kazi kwa ukaribu. Kwa hiyo anajua mipango yao, anajua mikakati yao, huenda watafika salama. Aha.
Kumbe Mama Samia amekuwa waziri wa kwanza muda wote tangu Magufuli alipoingia madarakani. Amekuwa makamu wa rais kwa miaka 6 mfululizo pamoja naye. Okay, ya hiyo sawa kabisa. Yaani mimi mtetezi wa Kiswahili by the way. Mimi naongelea tu Kiswahili, kwa hiyo hayo mambo mengine siyajui. Na Mama Samia alipoongea katika siku ya Kiswahili Dodoma, nafikiri ni miezi miwili iliyopita, alitamka kwamba anahitaji Kiswahili kiwe kinafundishwa ama kiwe kinatumika kama njia ya kufundisha Kiswahili, njia ya kufundishia Tanzania. Ni jambo ambalo nimekuwa nikilitaji sana hata nilipokuwa Marekani. Kwa hiyo naamini kwamba hilo linakuja kufanikiwa Na kwa kiasi kikubwa, kwanza unayoongea na mimi ni mdau wa Kiswahili kwa nchi ya Tanzania, kwa maana mimi ni mwenyekiti wa chama cha wanafunzi wa Kiswahili vyuo vikuu na vyuo vya kati Tanzania. Kwa lugha rahisi tuseme kwamba kumekuwa kuna sera ambayo inalandana kabisa na maendeleo ya Kiswahili Tanzania. Na ninaamini Mama Samia Suluhu kama mdau ambao mimi nimemfahamu, tumekuwa naye kwenye makongamano mengi ya Kiswahili. Tutapata chachu kubwa sana katika lugha ya Kiswahili, na tunaamini hapo Ethiopia lazima mkakati utatengenezwa, na naamini tutawafikia kwa nguvu zote, kwa sababu tunaamini Kiswahili tunakitamani sana kisambae Ethiopia, lakini na maeneo mengine duniani. Lakini kwa kumtumia huyu rais tuliokuwa naye, sidhani kama atadidimiza hizi juhudi zinazofanyika ndani ya Kiswahili. Sawa kabisa. Nashukuru sana. Ngoja niingie kwa Jerome Matias ambaye amejiunga nasi, haongei Kiswahili, kwa hiyo itabidi nibadilishe lugha moja kwa moja na niongee Kiingereza. Jerome, are you online? Yes, I am online right now. Yes, can you tell us who you are and where you are, and then I would ask you a few questions. Okay. Hold on one second. Let me pause this thing here. Yeah, I am Jerome Matias. I am living in Baltimore, Maryland, USA. Been living here for more than 20 something years. I am an artist and author. I have a couple of books that are published, self-published. What else? I'm a graphic designer also studied IT, a couple certificates in IT, and also graphic design, visual design. I study a lot about history and spirituality, mostly Judeo-Christian and Christianity. I was in Ethiopia in January, whole month of January and part of December, and I was there just vacation, and also partly for making connections and networking for my book or my books, my artwork. I had jigsaw puzzles with me. I had a couple of my novels. Also was able to go and see so Yohani Mani's school, Swahili school in Addis Ababa. I went there one day and I was there with the students, and it was very good. Yes. Wish I could have visited a little bit more, but I was kind of busy doing other things. Yeah, now my question is regarding the Tanzanian president. What do you think when you hear Magufuli? By the way, for those who don't speak Swahili, Magufuli means which code? Locks. The locks you put on door when you are locking. So if it's one, is Gufuli. If it's more than one in Swahili, it means Magufuli. It means like 2 or 3 or 10. So when you hear the name Magufuli, what comes in your mind? Well, unfortunately, I did not know much about him before I heard he passed. But I think you told me a little bit about him.
recently, but it sounds like he was a good guy, you know, cared about his country, Tanzania, who cared about Africa. But yeah, we definitely have to, I guess, continue what his legacy, continue what he started. Yeah, so that's why I'm logging on here now, I guess. Okay, yeah, thank you so much. I think, if I'm not mistaken, not long ago, I did talk about the COVID-19 and the Tanzanian president. I believe it was around May, if I'm not mistaken. I don't remember exactly when he took some animals and take them to laboratory. Yeah, so I think you remember about that too. But anyways, so Dr. John Joseph Magufuli was one of the most humble people, actually, I think of. He was one of the open leader who hate corruption in all his effort, but also he was possibly one of the pastors or deacon or evangelist that Africa has ever have. When I say that, I mean a man of faith, because he's the only one person in all over the world who said that COVID-19 is a spiritual disease. We have to fight it spiritually. Who actually decided to now close the churches and the mosque and so on, so people can fight with the COVID-19. Those are is a few of them, but he was the one who developed his country from being a poor country to second class or middle class income country in 5 years with no loan or debts from any other country. So, and also he was one of the people who stand for Swahili language in all his effort. He was the one who actually was able to develop a country not only in those, but from infrastructure. He was able to pay to crack down all corruption and be able to get money, so the money can be used for a lot of things he has done, a lot of projects even still going on now. So it's so in each area in education, he changed Tanzanian education. But one of the things is that he was men who live in peace with the neighbor countries as well. He dismantled or anything that has to divide Africans. He always want to actually bring the unity of Africa. So there is a lot of things we can talk about him, but that's pretty much what I can tell you. And we are looking to see if anyone is going to take the same step as he was. Again, thank you so much, Mr. Jerome, for coming. We are asking everyone about what do they know about President Magufuli. When someone say about President Magufuli, what do you think? What comes in your mind? Tanzanians, they have what comes in their mind. People who are in Tanzania, Africans, especially people in SADC, there's something comes in mind about Magufuli, but it's just like, everyone has something comes in mind when it comes to Magufuli. Again, thank you so much, Mr. Jerome from Maryland, US, for turning with us. Now I'm going back to Swahili, and which I don't think Jerome you're gonna be able to understand. I'm gonna go back to Mr. Vitoni Pamagira. Vitoni Pamagira. Let me mute Mr. Jerome. Mr. Viton, are you there? Yeah, I'm here. Yeah, so ulikuwa unaongea kwamba unaongea Kiingereza eh? Tunaweza kuenda kwa Kiingereza ama unapendelea tuende kwa Kiswahili? Nadhani Kiswahili nitadumisha zaidi. Nilijua tu. Hiyo ndio maana that's why Magufuli was disturbing those mabeberu or the colonizers. They did not like him because he actually never gave them a chance to hear what he's talking about.
Yeah, okay. So ulikuwa unaongea kwamba mama rais wa Tanzania Samia Hassan ni mwanaharakati wa Kiswahili ama ni mkereketo wa Kiswahili. Hebu tueleze vizuri katika labda tutegemee nini ama tutarajie nini kutoka kwake? Sisi kama watetezi wa lugha ya Kiswahili, kama nilivyokuambia, mimi nimetoka Marekani, nimeacha shughuli zangu zote huko na kutengeneza pesa na kuja huku Ethiopia, nchi ya ugenini hapa. Chakula chenyewe cha hapa kimenisumbua, maeneo lugha sielewi wanavyoongea, na nikaja hapa nchini Ethiopia kwa ajili ya kupitisha Kiswahili ama kwa ajili ya kutetea lugha ya Kiswahili, na kazi imekuwa nzuri kidogo, lakini ina changamoto zake. Kwa hiyo sisi kama vijana tunaofanya shughuli kama hizo, tutegemee ama tutarajie nini kutoka kwake rais wa Tanzania? Kama mnavyokumbuka kwamba lugha ya Kiswahili imekuwa ikisimamiwa sana na nchi ya Tanzania, lakini kwa ukaribu sana imekuwa ikiwa inahamasishwa na nchi kama Uganda, kama Kenya, lakini na nchi za jirani kama Burundi na Rwanda. Lakini kama ulivyozungumza, hizi harakati za sisi vijana hasa kukisambaza Kiswahili kama unazofanya mwenzangu hapo Ethiopia, sisi tutegemee kwamba Tanzania bado itabaki kuwa ni nchi ambayo inahamasisha lugha ya Kiswahili, kwa sababu kwa kuzingatia msingi, Tanzania ina mabaraza makuu mawili ambayo yanasimamia lugha ya Kiswahili, ambayo ni Baraza la Kiswahili Tanzania na Baraza la Kiswahili Zanzibar, ambayo inaitwa BAKIZA na BAKITA. Sasa mabaraza haya yapo Tanzania ndio yanayechochea kwa ukaribu sana kufanya kazi na Wizara ya Michezo, ambayo Wizara ya Michezo ndio ina vyombo hivyo vitu viwili. Kwa hiyo tunategemea rais kwa kulingana na muhimili wake bado ataipa Wizara ya Michezo nguvu zaidi na hamasa ya Kiswahili, kwamba tutafute namna ya kuzikaribia nchi jirani kama ilivyo Ethiopia, Somalia, Kongo na kwingineko, ili lugha hii ipande zaidi. Kwa hiyo matumaini yangu makubwa kwamba bado baraza la mawaziri litaendelea kushikilia msimamo wa rais hayati Magufuli, kwamba lugha hii isambae nchi nyingi za Afrika Mashariki na nchi za Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo ninaamini msukumo huu mama bado atakuwa nao mkubwa sana, na sisi kama wadau wa Kiswahili tutaendelea kukumbusha kwa kila majukwaa tutakayokuwepo, na yeye atakayokuwepo tutaendelea kuwakumbusha kwamba bado tunayo nafasi katika lugha ya Kiswahili. Vipi, labda unaweza kusema kwamba tutarajie kutatolewa na bajeti ya labda ya kusambaza Kiswahili? Kwa mfano hapa Ethiopia hakuna kitabu cha Kiswahili, hakuna radio station ya Kiswahili, hakuna TV ya Kiswahili, watu hawajui Kiswahili ni nini, kama ni chakula, kama ni nchi, kama ni mavazi, hakuna kitu chochote. Kwa hiyo inahitajika labda kuwe kuna budget, labda kuwe ambayo inaweza kusaidia kwa ajili ya kutuma walimu ambao wana uwezo, kuwe kuna budget ambayo inaweza kusaidia kwa ajili ya labda kutafsiri vitabu ama kuprinti vitabu. Najua vitabu kuna vitabu vingi sana hapo Tanzania ambavyo vimechapishwa kwa Kiswahili, lakini hapa Ethiopia hakuna kabisa. Kwa hiyo na sijui unafikiri labda kwamba tutakuja kuwa na budget ya kutoka serikalini? Maana lazima tukipende kilicho chetu. Narudia msemo wa Bwana John Joseph Magufuli hayati, kwamba lazima tukipende kichwa chetu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba kama Kiswahili tunahitaji kikue, ni lazima sisi wenyewe tuguse mfukoni. Kwa hiyo naweza kufikiri labda kwamba kutakuwa kuna budget inayohusika na shughuli za kusambaza ama za kufikisha lugha ya Kiswahili nje ya Tanzania, sio kukuza Kiswahili ndani ya Tanzania, maana hivyo ni vitu viwili tofauti. Na matumaini yangu mimi ni makubwa. Kama unakumbuka mwaka jana kipindi Rais Magufuli hayati anapomaliza madaraka yake alivyokuwa Nimekupoteza, sijui umeenda wapi. Unanisikia bado? Hapa sasa hivi katika baraza la Kiswahili wanachokifanya wale wenye sifa wale,
ya wanajiandikisha, halafu kama mkiweka kazi zozote nje kule wanatumia watu barua pepe, halafu wanaenda. Kwa hiyo sasa katika mchango wa kukuza Kiswahili kwa mfumo huo kwa upande wa nje, sijajua ile mataifa husika, lakini hakuja bado na mwamko mkubwa sana, kwa sababu wanatangaza tu, lakini kuwafuata vituo au ile matangazo yanapotoka, mwamko bado ni hakuna, si mkubwa sana. Ndio maana unaona ni ufundishaji wa Kiswahili unabaki ni hapa hapa upande wa ndani, lakini vyuo vingi vya nje vinahitaji sana. Lakini sasa je, tunafikaje huko? Hapo hiyo ndio changamoto, lakini kwa kukuza hapa ndani hamna changamoto yoyote. Najua sana. Nafikiri kwamba sijui ni utafiti ulifanyika. Unajua mimi sio mwalimu wa Kiswahili, by the way. Mimi sijasomea Kiswahili, mimi nimesomea mambo ya uchumi na siasa. Lakini angalia, nimefika huku Ethiopia, nimekuwa mwalimu wa Kiswahili. Kuliko niende kufundishwa Kiswahili, mimi ndio nimekuja kufundisha. Nimekuwa mtangazaji wa Kiswahili. Na hiyo sidhani kwamba hakuna tatizo lolote kama mtu akifundisha Kiswahili akiwa sio mtaalamu wa Kiswahili hivyo, sababu ni lugha. Labda kuandika inaweza kuwa ni tatizo ama matamshi mengine kidogo kidogo, lakini mtu anaweza kujifunza Kiswahili barabarani na kuweza kujua. Kwa hiyo tunafundisha hivyo. Sasa na katika hili swala la kuleta walimu hapa Ethiopia ambalo nalipigania sasa hivi, na ingependa niko kwenye mbio za kutafuta namna kutumia ubalozi wa Tanzania na tuone namna tunaweza kuleta walimu. Lakini kwanza watu wajue kwamba swala la Simba la kukuza Kiswahili barani Afrika, hapa duniani kote, ni jukumu la sisi wa Afrika. Yaani hakuna, Magufuli ameendeleza nchi ya Tanzania kutokana na pesa inayotoka Tanzania, sio pesa nyingine ama pesa ya kutoka mahali pengine popote. Na kuna watu wengine nimewahi kusikia wanahitaji eti labda uwe na wafadhili kutoka huko nje ndio uweze kuendeleza Kiswahili. Hapana, hao watu hawatakuja kusaidia. Kwanza lugha ya Kiswahili yenyewe inapinzana sana na Kiingereza, inapinzana sana na Kifaransa. Maana Kiswahili kikikua, watu watakuja kuacha Kiingereza, watakuja kuacha Kifaransa. Kwa hiyo hao watu ama Kichina, hao watu ambao tunafikiri wanaweza kutusaidia kukuza Kiswahili, hapana, hiyo haiwezekani. Kwa hiyo ndio maana mimi nilikuwa na maono hivi kwamba kila mahali, labda kila kijiji Tanzania kuwekwe na nani inaitwaje, basket, yani mahali unaweza kuingiza pesa za kusaidia. So unajua kama vile mtu anatoa sadaka hivi. Unanisikia mwalimu Pasco? Ya ndio hivyo. Nilikuwa naongea kwamba nilikuwa nasema hivi kwamba kwa nini tusiweke Tanzania kila mahali kuwe kuna mahali labda basket ya kuweka pesa ya labda tuseme labda sambaza Kiswahili. Unaona, yani kila mahali watu waweze kuchangia pesa ili Kiswahili kiweze kutoka Tanzania na kwenda nje, nchi za nje, zaidi ya sisi watu zaidi ya watu wanaoongea lugha ya Kiswahili tu, kuliko tuendelee kutegemea kwamba kuna watu labda mabeberu watakuja kusaidia kupanua Kiswahili. Kwa nini Tanzania, niko naongea na balozi hapa Tanzania, balozi wa Tanzania hapa Ethiopia, kwamba kwa nini tusiweke kama mahali kama hivyo. Unaona Marekani kuna maeneo unakuta wameweka boxi ya donation ambayo mtu anajitolea tu. Kwa nini tusifanye hivyo, alafu tutafute pesa za kuchangia ili tuweze kuleta kama vitabu, kama walimu wa Kiswahili. Kwa nini unafikiri nini tukifanya hivyo, tukijaribu kufanya utaratibu kama kila wilaya ama mkoa ama kijiji kuwe kuna mahali mtu anaweza kwenda kutoa pesa kama anahitaji kutoa pesa ama vitabu kwa ajili ya kusambaza Kiswahili, ama unasemaje?
Ya, kwanza mimi nafikiri kwanza kwenye Umoja wa Afrika kwa sababu kuna wakipindi walisema walifikiri kukifanya Kiswahili kiwe kwamba ni lugha ya Afrika, lakini sasa naona hawakuweka katika utekelezaji. Lakini kama Afrika kama Afrika, umoja wao kwanza lazima ianze kuonesha nia ya Kiswahili katika nchi mbalimbali, kwa sababu unajua walianza kujaribu kufanya hivyo, kuomba wataalamu mbalimbali kwa lugha ya Kiswahili kutoka Tanzania waweze kwenda katika nchi zao kama kwenye shule mbalimbali wafundishe, lakini bado hii pia wanatakiwa ifanye hiyo ni lugha rasmi katika mikutano yao, lakini wameweka ni moja ya lugha ambazo wanatumia katika kuhutubia, lakini itakiwa hiyo ni lugha mama. Hata wale ambao hawaelewi kinachozungumzwa kuwe kuna wakalimani mule katika mikutano hiyo. Sasa kama mwamko kule bado ni mdogo, ni ngumu sana kwa huku wengine kuona ni fursa, kwa sababu unajua kwa Tanzania kuifanya Kiswahili kama ni moja ya kitu ambacho kinaingiza mapato, yani kinaweza kwa mapato kaishi kwa kufundisha lugha hii ya Kiswahili, ikiweza kuonekanika hivyo ni rahisi sana, kwa sababu kama sasa hivi bado hakuna taasisi nyingi ambazo zinafundisha lugha ya Kiswahili kwa wageni, si nyingi, na ambazo zipo sio rasmi. Ndio maana hata sasa hivi Baraza la Kiswahili Tanzania limekuwa lina ukali kidogo katika kukagua walimu wanaofundisha hivyo kama wana sifa, na wale ambao hawakusajiliwa wanasajiliwa. Sasa hiyo yote inapelekea kuonekanika ni hakuna fursa bado, lakini kama tutahakikishiwa kitu cha kuthibitisha kwamba kuna pesa ambayo wale ambao wanafundisha watanufaika, ni rahisi sana. Tatizo sio kuchanga tu na nini. Watanzania mfano wanaweza kuwa wanachanga, lakini hamna kinachofanyika. Kwa hiyo nafikiri Umoja wa Afrika kwanza itoe tamko. Ikishatoa tamko, maana yake ule mwenyekiti wakati huo aliyechaguliwa akishatoa tamko kuidhinisha kwamba Kiswahili ndio lugha mama au rasmi katika mikutano yote, nafikiri hapo ndo nchi nyingine za Afrika zitaanza kuamka kuifanya kwamba ni fursa, na kwa Tanzania itakuwa ni rahisi sana kutoa wataalamu. Nafikiri kwamba kuna vitu vingi haujui kuhusu umoja ama muungano wa Afrika. Kwanza, muungano wa Afrika hauna uwezo wa kulazimisha ama wa kuamuru nchi yoyote kufanya jambo lolote. Naona hilo, nafikiri kwamba unajua vile, kama ulikuwa hujui ndio habari ndio hiyo. Lakini pia umoja wa Afrika ama muungano wa Afrika hakuna yani sio umoja wa Afrika unaitwa umoja wa Afrika, lakini hakuna kabisa kitu kama hicho. Kwanza shirika lenyewe la muungano wa Afrika hawalipi pesa wafanyakazi wao. Pesa zote zinazotumika kule zinatoka kwenye misaada, kwenye bega omba. Kwa hiyo hawawezi kufanya hivyo katika kukuza Kiswahili. Hiyo haitawezekana. Nadhani kwamba hilo ingebidi ufute kama Kiswahili hakija. Tatizo si kwenye kulipa, lakini tatizo ni kwenye kuhamasisha, yani to motivate. Kama wale wanashindwa, kwa sababu unajua viongozi kama wale wakubwa wa Afrika wale si wana matamko. Nafikiri kuna mama mmoja kama sijakosea, sikumbuki kiongozi gani, alitoa pendekezo kwamba Kiswahili kitumike katika kuhutubia mikutano hiyo, na hii ni kutoa zile lugha za kitumwa. Lugha za kitumwa maana yake zile za ughaibuni. Kwa hiyo alikuwa anataka kwamba Afrika, yani kama ule Uafrika wenyewe tu na asili ya lugha yetu ambayo tunaifanyaje. Alijaribu kupendekeza kama Kiswahili, kwa sababu Kiswahili kinaingiliana sana baadhi au asilimia kubwa makabila mbalimbali tofauti barani humu. Sasa ukipatikana viongozi kama wale wanaweza kuhamasisha vitu kama hivyo, ni rahisi sana hata kwa wengine washinde kupata mwamko kama ni matamko tu, sio fedha. Matamko yanaweza kupatikanika. Sidhani, nafikiri kwamba hiyo kama ni matamko labda kuamuru eti kila mkutano kuwe kunatumika Kiswahili, alafu kama kutakuwa kunahitaji watafsiri wanaotafsiri kwa lugha,
labda lugha zinazohitajika kutafsiri, na ningependa by the way hiyo ningependa, lakini labda mimi ningependa nikwambie kwamba ninapoangalia Umoja wa Afrika ni kama vile simba hana meno. Kwa hiyo huwezi kutegemea kwamba atakuja kung'ata. Huo ni ukweli kabisa. Naelewa hilo, na ndio uoga ambao viongozi wengi wanao katika upande huo. Hiyo naelewa vizuri sana. Yeah, kwa hiyo sijui anyways, lakini mimi kwangu nahitaji nchi ya Tanzania ikiwa kwenye mstari wa mbele, na nchi ya Kenya, na nchi ya Burundi, na nchi ya Afrika Kusini, na nchi ya Rwanda, na nchi ya Uganda, na nchi ya DRC Congo ambayo tumekuwa tukisahau mara nyingi sana kwenye Kiswahili. Wao hizo nchi, maana Afrika Kusini wamekuja sana kwa speedi, sijui kwa nini, lakini hao tunahitaji wawe ndio wanatengeneza budget, ndio wao wanatengeneza pesa. Kama watu wanajitolea, mimi nilikuwa nafikiri tu kwamba watu wajitolee, yani unaweka unaomba, unaweka tu, unasema okay, Ethiopia kunahitajika kama shilingi tuseme tu kama kuleta walimu kama walimu 700 hivi wa kutoka Tanzania. Kwa hiyo tunahitaji walimu 700 kutoka Tanzania kuja kufundisha Kiswahili hapa nchini Ethiopia. Kwa hiyo hao walimu tutawapeleka kwa pesa yetu, wakifika kule tutaendelea kuwalipa, na kama nchi yenyewe itakuwa inaweza kuwalipa walimu basi itaendelea kuwalipa nchi, lakini kuja na kufika hapa na vitabu na pesa itoke Tanzania. Na nafikiri tukifanya hivyo, yani tutafaulu haraka bila tatizo lolote, mimi ninavyofikiri. Lakini inawezekana hata Marekani wanafanya hivyo sasa, wanachukua kuna vijana chini ya umri wa miaka nafikiri 30, wale wa Fulbright nafikiri. Kwa Marekani wanafanya hivyo sana. Sasa nafikiri hata kwa ndani ya Afrika kwa ndani ya Afrika ikiwa nafanyika ni rahisi, na wala haina kitu cha bajeti kubwa, kwa sababu kuwapatia accommodation wale au hifadhi wale ambao watakuja kufundisha si tatizo, kwa sababu pia na wale pia wanapata exposure ya kutembelea sehemu mbalimbali, kujifunza utamaduni wa wengine. Kwa hiyo nao pia watakuwa ni wananufaika kwa namna moja. Tatizo ni lini na ni nchi gani au nchi zipi ambazo zina utayari wa kufanya hivyo. Basi tungoja, naona tumalize mkutano, maana nimefanya kuanzia saa 9 hadi sasa hivi. Kwa hiyo ningependa nikuache na hiyo labda mkutano kuhusu Magufuli tunataka tumalizie hapa. We just gonna conclude that we lost someone that we will never get again, but we possibly will get a better. Who knows? It may not come from Tanzania. Maybe it will come from Zambia or Namibia or Ethiopia or Somalia or Nigeria. But we Africa, we lost a hero, someone who is very active in every area, and will be perfection, because everything Magufuli did, he stand still. And that's what it is. We just have to keep moving. And for the questions, how did Magufuli pass away? We will talk about this maybe once we collect more or gathering more information. Again, rafiki yangu, kwa heri. Sawa, nikutakie siku njema. Okay, kwa heri. Asante sana ndugu yangu. Asante.